السلام عليكم. مساوى سنان وصول نوم نفيكا ها يا نفيكا ها na wangapi washakufa moyo leo? Wangapi wamepotea kimaisha? Wangapi wana matatizo hawajui atakumba vipi? Wangapi wamepotea hawajui nani atakawamlegeza? Wangapi? Kila mmoja atakuwa mkono. Wangapi wacheka lakini ndani waungulika? Wangapi? Lakini nani akukusaidia? Hiyo ndio kazi yetu leo. Tuzunguka ulimwengu mzima kwa ujumbe huo. Usikate tamaa. We have hope. And you'll be successful. Lakini pako jiamini. Usipojiamini wewe nani atakuamini? Sijueleweka. Pazuri sio? Kufahamika? Tusoma sio? Tujibu swala la mwisho. Pesa na elimu. Swala la nani? Lako sio? Ah, wasema pesa na elimu ni kitu kimoja. Ukiwa huna pesa huwezi pata elimu, ukiwa huna elimu huwezi pata pesa, sio? Very good. Swala laje. Henry Ford. Mamjua? Ford, gari ya Ford mwejua? Mwasilishi wa Henry Ford anaitwa Henry Ford, mwasilishi wa yale magari wa Amerika. Mamjua? Anatoka Michigan. Majua gari tu. Ah, tumuulize mwenyewe sasa. Kisha tujibu swala lako. Henry Ford kamaliza darasa la 6. Henry Ford kamaliza nini? Kamaliza darasa la 6. Kawa ni mtu wa kwanza kuanzisha magari yanaitwa Model T car. Model T, ni mambo mzima kuna magari. Amerika wao ndio watu wa kwanza baada kuulituka kitu kinaitwa mass production in 1920s in America. Mass production ni mashini zilipozunguka za kuweza kutengeneza vitu kwa wingi. Ndio inaitwa mass production. Ilipozunguka mashini hiyo, Henry Ford alitoa Model T, ndio magari ya kwanza ya kutembelewa ulimwenguni. Mshikaji kafanya nini? Hajasoma. Na alikuwa hana pesa, maskini. Sasa swala lako la. Je, pesa inahitaji elimu ama elimu inahitaji pesa? Ama zote zinahitajiana? Mshikaji anambia, mshikaji anambia pesa zina asili. Kati kweli? Eh, asema ikiwa kwenu munazo, basi siku zote mtakuwa nazo. Hilo kweli? Tuseme ikiwa wewe ni mtaalamu, kwa hivyo kwenu wataalamu, kwa hivyo mtakuwa nani? No. Hilo kweli? No. Hivi ni vitu viwili tofauti. Haviingiani kabisa. Waweza kuwa na pesa ukapindukia na kumkusha moja sana. Naweza kuwa umesoma kupita kiasi kwa huna pesa. Leo hii tuzungumzia wanaopokea pesa kubwa sana, si profesa anasoma sana. Ni mchezaji mpira na musician. Jenu ya dhiki unaozungumzia wewe masala hayo, haya ni masala mengi kupeleka mbali, lakini tusizungumzie hayo. Sawa? Maana kuna na point nyingine inapokuja. Tumalizie hili. Dhiki haipo. Ila haya mambo yote yanapotokezea, utakapokuwa wewe afikiria kuzua dhiki. Sijua nielewa? Lakini hamna hili ikiwa ufikirii. Utakapofikiria inakwepo. Sio nielewa? Shida zitakupata. Utakapofikiria yazua. Mazonge yanakupata. Ukifikiria yanazua. Njaa iko pale pale. Ukifikiria yanazua. Joto lipo, lakini ukifikiria linazua. Unanifahamu vipi? Kwa hiyo hii dhiki hamna, lakini wewe utakapofikiria ndio ulizua hili jambo. Hamna. Kisaikolojia hii kitu hakuna. Sisi ndo tuizumbue kitu. Lakini haya yote hapo. Yote hapo. Mjoto, njaa, nini hiyo hapo. Lakini swala wayachukulia vipi haya? Kuna msemo unasema life is 10% of how you make it. And 90% of how you take it.
Life is 10% of how you make it and 90% of how you take it. Maisha is 10% of how you make it. How you make it, you need to learn. And how you take it, ni kitu gani? Na kwa nini imekuwa nguvu, hii ni zaidi ya hili. Sasa kisha tuje kwa swala hili. Kwa nini hili limepewa nguvu kuliko hili? Kwa nini it is 10% of how you make it and 90% of how you take it? Sote tunajihudi, sio? Tunajihudika, birika, wenda mbio, ha? Lakini hayo yote unayofanya ni 10% tu ya maisha yako. Hapa ndo kuna matatizo. Je, wayachukulia vipi ya maisha? Hili ndo 90%. Umpata dhiki, lile dhiki umechukulia vipi, ndo swala la msingi. Unapitia dhiki, umesoma nini? Maana ukisema mitihani huyaezi, basi kuna mtu anaitwa Victor E. Franklin. Mwandishi wa kitabu bora kudefine maisha ni kitu gani. Mshikaji kaishi katika concentration camp. Unajua concentration camp? Sehemu watu kwa kichinjwa. Watu kupata mateso ajabu, watu wakichomwa, zaidi ya watu milioni 6 walichomwa kwa hali. Anaishi katika maisha hayo, mateso kupita kiasi. Hapa anajua maisha ni kitu gani kwa kuzungua, kujua je tupata haya mateso je sisi kwa sababu gani? Akaandika kitabu kupitia mateso hayo, Man in Search for Meaning. Mwanadamu atafuta maana ya maisha. Kitabu kizuri sana, akawa saikolojia mkubwa sana maishani. Ulimwengu mzima mpaka leo wanatusoma vitabu vyake. Tafuteni kitabu kama hichi. Man in Search for Meaning by Victor E. Franklin. Sikapata dhiki, napata mitihani. Akupata dhiki, kapata mitihani, eh? Ama kapata dhiki? Mitihani. Kapata mitihani, kapata misukosuko, yote kapata. Lakini, kaya chukulia vipi, ndo maisha 90%. Kisha, kuna vitabu, hivi vitabu vangu viko Amerika, mwezi kununua. Sema kweli, viko ghali sana. $16 kwa kitabu kimoja. Shabamu, na kuna vitabu $20 kwa kitabu kimoja. Sasa, kuna vitabu ambao tulifanya kwa bei nafuu ambao kiboza atakuwa nazo. Ukitaka kununua, mtanunua kwa bei ya chini. Kama utazungumza na yeye, namba yake atakuwa nao. Huyo ndo mwenyeji wangu hapa. Na wengine wote wanaingia. Kwa mtaka chochote, mwasiliane na yeye. Mimi nitakuwa katika pilika zingine. Tumemaliza ulimwengu, tumemaliza Asia, tutatoka India, tumekwenda Malaysia, tumekwenda Thailand, tumeingia Kenya, tumekuja Tanzania, narejea tena Kenya, tunaenda zangu kata tena. Tukimaliza hapo tunaingilia Europe, tukimalizia Europe, tutazunguka Europe. Tutaingilia sasa kuanzia Canada, Amerika tushuka chini. Tutazunguka ulimwengu. Na ujumbe ni upi? Usikate tamaa.